Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Rais wa Chama cha Maendeleo ya Dunia, Society for International Development. Kwanza hongera sana kwa kuteuliwa kwako kuwa kuongoza tawi la Tanzania la SID. Na vile vile ningependa kujua sasa hivi uko Washington DC kuhudhuria mkutano mkuu wa chama hicho wa dunia. Je, kuna nini za kukambia? Kwanza nashukuru sana, asante sana. Nashukuru kwa uongozi wa SID kuwa na imani na mimi pamoja na bodi iliyopita ya SID kuwa na imani na mimi kunichagua kuwa mwenyekiti au rais. Wao wanatumia rais zaidi wa SID, yani Society for International Development, yani jumuiya ya maendeleo ulimwenguni. Na namshukuru sana balozi Juma Mapachu ambaye ni yeye ni makamu wa rais wa jumuiya ya maendeleo ulimwenguni kwa ulimwengu mzima. Na hivi sasa tuko naye hapa Washington, na juzi kama mtakuwa mmeona interview yake alifanyiwa, amezungumzia mambo mbalimbali. Lakini pia nichukue fursa hii kutambulisha wale ambao nimekuja nao kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni uongozi mpya na ndio kwanza naweza kusema tumetawazwa kuwekwa katika nafasi hii. Na uongozi wenyewe ni tukiongozwa na makamu wa rais wa ulimwengu ambaye yeye ndiye ameandaa mambo yote haya kwa ajili ya chapter hii ya Tanzania, balozi Juma Mapachu. Tunamshukuru sana kwa uwezeshaji wa njia mbalimbali kufanya sisi wa Tanzania leo tufahamike, tuwepo hapa na tuweze kufanya hiyo kazi kwa matumaini ya Watanzania wote. Mimi mwenyewe nikiwa naongoza msafara huu wa Tanzania, Mahmoud Thabit Kombo, pia tunaye katibu mkuu wetu ambaye ni dada yetu June Warioba, akifuatiwa na ndugu Yasmin Chali Nkia ambaye yeye ni mshika fedha wetu wa SID Tanzania Chapter. Ndugu Ali Masud, kwa umaarufu wake mkubwa ni Masud Kipanya, yeye ambaye ni member wa executive committee yetu kutoka Tanzania, na ndugu Muhidin Isa Michuzi ambaye yeye ni program officer wetu na ndio mshajiishaji mkuu ambaye tunamtegemea kwa SID kuweko miaka 4 katika ofisi yetu, ambapo sisi uongozi mpya tunatarajia kukaa katika kipindi cha miaka 3 hadi 4 kutimiza uongozi wetu. Lakini pili, ningependa kusema pia huu mkutano mkuu wa ulimwengu, yani World SID Congress, unafanyika hapa Washington DC. Wenzetu wa Marekani pamoja na hii chapter ya Washington DC wametufunua macho kiasi kikubwa sana kwa uandaji wao waliofanya kuwa mzuri sana na kuweza kufanikiwa. Lakini pia nitake kuzungumza ajenda mbalimbali tulizozungumzia hapa Washington, ambazo mimi kwa mtazamo wangu nimejaribu kuchukua yale ambayo yanatuhusu sisi wa Tanzania moja kwa moja, ambayo sisi tunaweza kuyafanyia kazi tukirudi nyumbani na kuifanya SID yetu, SID Chapter Tanzania, Society for International Development, kuwa active zaidi, kuweza kufanya karibu zaidi kazi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano, kufanya kazi zaidi pamoja na international agencies, na tumeona wenzetu vipi wanafanya kazi hapa. Agenda kuu zilizozungumziwa hapa ni challenge, yani changamoto zilizokuwa sasa hivi ulimwenguni. Nayo ya kwanza kabisa kwa sisi wa Afrika ambayo inatuhusu ni vijana. Katika mabara yanaongoza kuwa na vijana wengi miongoni mwa watu wao au population yao, moja ni Afrika. Sisi tuna karibu on the average kati ya 60% hadi 70% ni vijana ambao kuanzia miaka 35 kuja chini ya population yetu. Nchi nyingine hawana bahati hiyo wala hakubahatika na bahati hiyo, hasa Europe hawakubahatika kupata bahati hiyo, lakini sisi tuna bahati hiyo, lakini bado hatujaweza kuitumia bahati hiyo hadi hivi sasa. Kwa hiyo hilo ni moja hapo ambalo jambo tutakalofanya ndani ya SID, kujaribu kutazama nini tunaweza kufanya kwa ajili ya kuwaletea maendeleo vijana pamoja na mambo mbalimbali kama yalozungumziwa hapa, kutafuta nafasi za kazi, yani job creation miongoni mwa vijana, elimu, tumezungumzia challenge za elimu. Tumezungumzia bara letu la Afrika kuwa na maendeleo pande mmoja, lakini pande wa pili hakuna maendeleo, hasa katika nchi, baadhi ya nchi jirani ambazo wamezita ni nchi ambazo zimefeli kiulimwengu hivi sasa, nchi zenye vita, nchi zilizokuwa hazina mapatano mazuri. Tumezungumzia mfano wa Somalia uliokuwepo, ambao athari zake
baadhi yake hufika mpaka nchini kwetu. Lakini jambo nyingine kubwa kabisa tulozungumzia ni elimu na umuhimu wa elimu miongoni mwa vijana, umuhimu wa elimu miongoni mwa viongozi wanaoongoza nchi pamoja na viongozi wanaotarajiwa kuleta maendeleo. Lakini kubwa zaidi tumepata bahati ya aina pekee kukutana na wale wote wanajumuia wa ulimwengu ambao wanahusiana moja kwa moja na maendeleo. Na ni maendeleo aina mbalimbali, ni maendeleo ya kimazingira, ni maendeleo ya kisiasa, ni maendeleo ya kiuchumi, ni maendeleo ya kiafya. Tumeweza kukutana nao wakiongozwa na USAID ambalo ni shirika la maendeleo la Marekani ambao wanafanya kazi na hizi NGO mbalimbali za Marekani zilizoko hapa, pamoja na kutembelea maonyesho yao, na tumeweza kupata mambo mengi. Kwa hiyo hivi sasa sisi Mungu akitujalia kesho tunatarajia kurudi Tanzania, tunarudi na mambo mengi mno ambayo yote itabidi tuyafanyie kazi. Kwa hiyo natarajia kupata support ya kutosha kutoka kwa viongozi wenzangu, kutoka kwa hawa viongozi niliowataja ambao tumekuja nao hapa watu watano, tukiongozwa na Balozi Mapachu, tumekuja na June Warioba, Ali Masud Kipanya, Yasmin Chali, pamoja na ndugu yangu Isa Michuzi, Muhidini Isa Michuzi. Wote hawa tunatarajia kukaa pamoja, pamoja na uongozi ambao tumeuacha nyumbani kuweza kulifanya kazi. Sisi tumebahatika jambo moja kubwa sana. Tuna viongozi wengi kwa Tanzania ambao wanaisupport SID na wamekuwa wakisupport kwa miaka kadhaa iliyopita. Wengine wamekuwa pamoja na SID zaidi ya miaka 20 hivi sasa. Na wao pia tunatarajia tutawajumuisha kuwa nao karibu. Tunawashukuru kwa mawazo yao wakati tunakuja huku, tulikuwa mawazo yote. Kwa hiyo tunatarajia mashirikiano makubwa ili tuweze kusaidiana kwa pamoja sote, serikali pamoja na jumuiya za kimaendeleo, kuleta maendeleo nchini kwetu. Kama ulivyosema, umefunuka macho sana katika mkutano huu. Nini changamoto zako tatu utazoanza kushughulika nazo mara utakaporudi nyumbani ukiwa kama rais wa SID Tanzania Chapter? Asante sana. Changamoto ya kwanza kabisa, naweza kusema, na hii nasema kidogo kwa masikitiko, ingawa mimi nimechaguliwa sasa hivi katika nafasi hii, lakini SID Tanzania Chapter, yani Society for International Development, chapter ya Tanzania ilikuwa kidogo imepunguza mwendo wake. Haikuwa na mwendo ule ule wa kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya. Tunatarajia SID hii mpya itakuwa na mambo hayo matatu. Yani kasi itazidi, ari itazidi na nguvu itazidi miongoni mwa viongozi waliochaguliwa na waliokuwepo hivi sasa. Na haya pia tutafanya kazi kwa karibu sana na viongozi waliopita. Hili la kwanza. Lakini la pili, tunataka kila mwaka katika SID Tanzania, kila mwaka tusiwe na maneno tu au tusiwe na machapisho tu. Hapana. Tuwe na maneno, tuwe na machapisho, tuwe na matokeo ya machapisho yetu. Kwa njia moja au nyingine, tunaweza kusema kwamba hili chapisho letu limefanya kazi fulani, limemgusa mtu fulani, limefikia sehemu fulani na kuweza kufanya jambo fulani, ambalo hilo jambo fulani leo limeleta matukio haya. Kwa hiyo tunatarajia tukirudi, tutakuwa na newsletter ama machapisho ambayo tutatoa, yatakuwa na sambazwa kwa nchi nzima, tunatarajia pamoja na wale wadau wa maendeleo katika nchi yetu pamoja na serikali, ambayo tutakuwa na machapisho manne kwa kuanzia kwa mwaka. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo tunatarajia kufanya, na kila chapisho tutakuwa na kitu ambacho kitatokana na hilo chapisho. Lakini la tatu kuu kabisa ambalo naweza kusema, nchi yetu sasa hivi ina mambo ambayo yanamgusa kila Mtanzania katika maendeleo moja kwa moja. Mfano, swala lipo kubwa sasa hivi linalogusa nchi yetu ni swala la umeme, ambalo serikali pamoja na wadau wa sekta binafsi wote wanakaa na kulizungumza. Tumeona sekta binafsi ikiongozwa na CTI, tumeona sekta binafsi ikiongozwa na chama cha wafanyabiashara binafsi wakitoa matamko mbalimbali, tumesikia matamko ya serikali. Lakini tunataka tukae sisi kama wana maendeleo tulizungumzie ile swala. Kwa hiyo tunatarajia kuweka forum ya kuzungumzia zile ajenda muhimu ndani ya nchi yetu, ambapo naamini tutaweza kupata matukio mbalimbali ambayo tutachapisha, na sio kuchapisha tu, matukio ambayo tutayafanyia kazi kwa kuzungumza na viongozi walokuweko wa nchi yetu, pamoja na kuzungumza na viongozi wa jumuiya ya maendeleo ya kimataifa. Hilo tunatarajia kufanya, na hizi ajenda ziko nyingi. Liko swala la muungano ambalo linamgusa kila mtu hivi sasa hivi, lazungumziwa upande wa Zanzibar, lazungumziwa upande wa Tanzania bara. Ni swala ambalo tunatakiwa sote
tukae tulizungumze, na SID ni moja hapo katika agenda zake itazungumzia swala hilo. Kuna swala la tatu ambalo linagusa kila mwananchi, ni hali ya uchumi, hali ya kupunguza maskini, ambayo pia ni agenda kuu ya shirikisho hili la jumuiya ya maendeleo ulimwengu ambalo limezungumziwa hapo, na sisi tunatakiwa tufanye kazi. Na machapisho mengi ambayo tumepata hapa, naamini tukifika Tanzania tutayatafsiri kwa Kiswahili machapisho yale na kutoa na kufikisha sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia nguvu kubwa pia ya support kutoka private sector, kutoka public sector Tanzania kuweza kutufikisha katika malengo haya. Hatuwezi kufanya peke yetu. Haya ni mashirikiano, na sisi tuko kwa ajili ya mashirikiano. Mwisho kabisa, nini wito wako kwa hasa walengo ambao umesema ni vijana kuhusu kujiunga na SID Tanzania? Ndugu yangu, siku nyingi sana hii SID imekuwa ipo. Naweza kusema na vijana pia wamekuwa siku nyingi wapo. Na vijana pia wamekuwa kiface challenge hizo zote siku nyingi. Mfano ajira kwa vijana, elimu kwa vijana, kupata sponsorship ya kwenda kwenye elimu kwa vijana. Mimi naamini hizi opportunities zote zipo, sio kama hazipo, duniani zipo. Lakini bado hatujawa na uwezo wa kuzifikia hizo opportunity, kwa sababu aidha hatuna mawasiliano na hizo opportunity, au hatuzijui, yani tuna ignorance na hizo opportunity, au hatuna njia ya kuweza au chombo kama SID cha kuweza kutuunganisha hapa tulipo na huko tunapotaka kwenda. Sasa changamoto kwa vijana, naomba sana vijana wenzangu wote, hasa wale walio kwenye diaspora, wana walokuwa nje, vijana walokuwa Marekani, tumeweza kukutana nao wachache, lakini tunatarajia kukutana na wengi zaidi. Nitarajia kukutana na vijana wenzetu ambao wako Voice of America, pamoja na vijana walikuwa wanaishi nchini Marekani, vijana wote walikuwa wanaishi Uingereza pamoja na Europe, na diaspora nzima. Tunatarajia kwamba wao ndio wa mwanzo kuunga mkono SID, kwa sababu SID inaweza kuwaunganisha wao na sisi wa Tanzania na vijana wa kwenda chini, kwa sababu kuna vijana ambao wana hamu na nia na dhamira ya kuungana na wenzao walioko nje, lakini hawana uwezo au wako kiwango cha chini, na vijana wengine wako chini kabisa katika ngazi ya vijiji pamoja na kata na wilaya na kadhalika. Wao vipi tutaweza kuwaunganisha ili waweze kuona zile opportunity? Sio lazima kupelekewa kitu mkononi, lakini yule kijana anataka access kwenye technology, anataka access ya communication, anataka access ya information. Vipi atapata? SID inaweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi, wito wangu vijana, kwanza walikuwa kwenye diaspora, wajiunge na sisi kwa wingi. Naamini ndugu Michuzi, ndugu Kipanya watafanya kazi kubwa sana kuwasiliana nao kupitia mitandao mbalimbali, lakini pia naamini kwamba sisi SID sasa tutaanza kwenda kushuka chini kwa vijana wa Tanzania kuunganisha na wenzao walio nje. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, rais wa SID Tanzania Chapter, asante sana, tunakushukuru. Nakushukuru sana, asante sana.